Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike na kushare. Subscribe yako ndio nauli yako paka mwisho wa simulizi. Sehemu ya mwisho ya Baraka Chimya. Baraka Chimya alipoteuliwa kuwa waziri wa chakula, zile ndoto zilitimia, zikaja nyakati za chakula. Naye Baraka Mchimya akachukua baadhi ya watu waliokuwa chini yake, wakaenda kuvuna nafaka nyingi sana na kuweka galani, kwa sababu singekuja nyakati nyingine, miaka kama 7 ya njaa. Kwa hiyo Baraka Chimya aliandaa maandalizi yote kwenye himaya ya mfalme, kwenye himaya ya raisi wa Tanzanite kule Dodoma, na maanisha kule kwa baba yake Baraka. Njaa iliwaandama sana. Ilipotimia ile miaka 7, njaa ilitikisa dunia nzima, ilitikisa Tanzania yote, mpaka ndugu zake Baraka wakaanza kuhangaika namna gani ya kupata vyakula. Wakaamua waunge safari kuelekea Dar es Salaam, kwa sababu walisikia ya kwamba katika ikulu kutakuwepo na vyakula ambavyo rais kaeka galani. Kwa hiyo walienda kuomba msaada. Hawakujua ya kwamba Baraka Mchimya ndiye waziri kwa wakati huo anayeshughulika na masuala ya vyakula. Walipofika Dar es Salaam, hawakuenda na baba yake, walimwacha baba Dodoma kwa sababu alikuwa mzee sana. Na walipofika Dar es Salaam, walikuwa na magunia, viroba kwa ajili ya kupakia vyakula. Wakati huo Baraka alikuwa amejisitiri na mavazi makubwa, na alikuwa na ndevu kubwa, maana ilikuwa imeshapita miezi na miaka mpaka Baraka ameshakuwa mtu mzima. Walipomwona Baraka hawakuweza kumtambua, ila Baraka aliweka karatasi kwenye magunia yao, akaweka vyakula tele, akawaekea na mafuta ya kupikia na zile pesa walizokuja nazo kwa ajili ya kununua vyakula. Baraka Chimya akazirejesha kwenye magunia yao, hakuchukua hata senti 5 kwao. Wakaondoka. Walipofika nyumbani, walifungua magunia, wakakuta karatasi imeandikwa, mimi ndiye Baraka Chimya, waziri wa chakula. Walishtuka sana, mpaka baba aliuliza kulikoni. Wakamwambia, tumekuta karatasi kwenye gunia imeandikwa Baraka Chimya, na sisi tulienda na wala tusimtambue ya kwamba ni Baraka, na pia pesa karejesha kwenye magunia yetu. Ndipo alipanga safari tena kwa ajili ya kwenda kumuomba msamaha Baraka Chimya. Na walipokutana na Baraka, ndugu zake waliinama chini, wakatimiza ile habari ya nyota zitakazomsujudia yakatimia.
Hila Baraka Chimya hakukubali lile tendo, akawainua ndugu zake wakamwomba msamaha kwa yale yote yaliyotendeka. Baraka Chimya alisamehe kwa sababu ni ndugu zake. Akawapa hifadhi ya hoteli, akawapa malazi mazuri, wakala, wakanywa na wengine wakavaa vizuri. Wakaishi kwa pamoja na wakasema na yu baba yake aletwe ili aishi pamoja nao ili kipindi cha njaa kiweze kupita. Simulizi yetu inaishia hapo. Inatufundisha ya kwamba tusizarau ndoto za ndugu zetu, mafanikio ya ndugu zetu. Tuheshimu ndugu zetu, hata kama ni mdogo, heshimu wazo lake. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa nami katika simulizi. Asante sana. Usisahau kusubscribe na kucomment. Subscribe yako ndio nauli yako.